Eyo mambo inakuwa jotongo amazing mi wananiita presenter Obae na hapa ndipo. Already you already know niko maeneo fulani hatari. Sio hatari hatari lakini hatari meaning amazing na sio pengine tuko hapa Eldoret International Airport tayari kuwachukua wasanii Mbosso kutoka Tanzania na Mr. Seed kutoka hapa nchini Kenya ambao watakuwa wanawakilisha siku ya leo pale Club Simba na ndo kama vipi show leo itakuwa inajulikana kama vile Jamhuri Special ambapo wawili hawa watakuwa wanaperform wote katika Club Simba na unajua kwamba Mbosso na Mr. Seed basi wametokea upande wa Lodwar kwa sababu wamekuwa na show kule Lodwar hapo jana na leo watakuwa wanawakilisha pia hapa Eldoret. Tafsio. Kwa hivyo chill kwa sababu tuko hapa airport tayari tunawasubiri waweze kutokea pale tupige nao story moja mbili au sio? Peace. Ni Mbosso pale ndo kama vipi mwasikia amepokezwa maua ya kwake na pamoja na Mr. Seed kapokezwa pia yeye maua ya kwake pale na mambo inakuwa fresh so Jerry kwa sana I don't know.